There's a lady hapa ambaye ulikuwa umeolewa na ukatoka kwa ile ndoa, but mwenye alikuwa amekuoa bado anakufuatia, zina anataka kukuoa. Okay? Anataka kukurudisha kama mke wake. Lakini right now tunaongea, umeingia katika uhusiano wa kutaka kuolewa na kijana mwingine. But uko hapo katikati, nirudi mahali nilikuwa nimeolewa ama niende na huyu sasa ananitaka. Come out. Come out. Come out. Come out. In the name of Jesus. Come out. Come out. Can you? Kwa majina naitwa Esther Mweni. Nimetoka phase 3. Mtumishi wa Mungu amesema kuna mtu alikuwa ameachana na bwanake, na bwanake anamfuatilia, na pia kuna mwingine anamtaka. Anataka kumuoa. So ni mimi. Tuliachana mwaka jana mwezi wa 5. Sio tunataka kurudi kwake, lakini ananifuatilia. Sitaki kurudi. Wenye nilikuja hapa 3 weeks back, kabla sijakuja nilikuwa nasikia sina amani, hata nikianza biashara inaisha. So wenye nilikuja hapa hiyo wiki ya kwanza, tumisho wa Mungu akanipatia profesa, akaniita akamba kuna mama aliachana na bwanake na ako na shida mingi. So wenye nilikuja akaniombea, nilisikia nikiwa nimepata amani, nikasikia nikiwa nimekuwa light. Baada ya kuniombea, nilikuwa nimekaa kama mwaka mmoja sitafanya kazi. Na baada ya kuniombea Friday, nikaitwa mahali, nikaambiwa niende Saturday, nikaenda wakaniambia niende nianze kazi on Monday, last Monday. Nikaenda nikaanza kazi na nikapatiwa salary ya 12K. Nimepata kazi, nimefanya wiki moja sasa. Waamini Mungu na washikane na Mungu kabisa, wasimuache kwa sababu hawatawahi aibika. Kuja hapa. Kwanza nilipokuja nikapata prophecy na nikaombewa na prophet. Ilikuwa Jumapili. Hiyo siku ilikuwa inafuata Monday. Watoto wangu wakaenda shule, wakafanya mtihani. Baada ya hiyo wiki, watoto wangu walikuwa wameperform vizuri sana. Appreciate God better. Hebu tuambie hii prophecy ilisema namna gani? Hii prophecy, mimi nilikuwa nimeolewa na mzee wangu tukaachana. Venye tuliachana, nikaanza kuishi peke yangu. Nilikuwa mfanyi biashara, nilikuwa na duka yangu na mambo yangu alikuwa mzuri, lakini wakati tuliachana na yeye nikaona biashara yangu imeanza kurudi chini. Ni hata nikianza chochote, hata nikienda kununua vitu haziendi, yani zinaharibika. Samba nikaendelea tu kuisha maisha. Ndio siku moja huyo mama wa hii kanisa akanipigia simu, juu kuna mtoto wangu alikuwa anafanya naye anampatia kazi ya alikuwa anajenga nyumba na anaitea mtoto wangu anafanya kazi wakati amefunga shule. Sasa akanipigia simu akaniuliza, wewe ni mama Junior? Nikamwambia eh. Akaniambia kwa sababu nilikuwa na shida, nikaona ni Mungu amekutana na mimi. So nikakubali. Hiyo siku ilikuwa ya Thursday. Akaniambia kesho uanze kuhama ulete vitu. Nilikuwa naishi huko Kentick. So mimi sikuwa na pesa, sikuwa na anything. Nikaanza kubeba vitu zangu pole pole. Siku ya pili akaniuliza umehama? Nikamwambia naendelea kuhama pole pole kwa sababu watoto wako shule na sina pesa ya kubeba hizo vitu. Hiyo siku akatumana, akaniletea kitu ya kunibebea vitu zangu zote, akanilipia. Nikahama vizuri, nikaenda kwake huko phase 3. Baada ya siku moja akanipigia, akaniambia amenikaribisha kanisani. So venye nilikuja hiyo Sunday kanisani, nikapata prophecy. Mtumishi wa Mungu akanielezea mambo yangu yote na nikakubali, akaniomba. For that mama kindly. Kuna vitu mtumishi wa Mungu alikueleza, unaweza kutuambia mbili ama tatu hizo vitu alikuambia? Alikuambia nini? Alinielezea
alisema kuna mama hapa waliachana na bwana yake na kuna shida mingi na nataka ukuje hapa mbele na mimi nikatokelezea siku kani kakuja akaniombea baada ya kuniombea akanipatia tunda ya passion nikakula tukapanda huko juu baadaye tukatupatia tunda ya ndizi nikakula kuanzia hiyo sana nikasikia nimepata amani kwenda amen